Maruz, I'm done up for now. You're going to my parent to my second. I'm done up for you. Ah, Maruz, you're Katarina. You're going to say, Katarina. Katarina. Modi wa wanga Chico Katarina Wakumbukai Awose kupara Chico Katarina Asiriwo Magariro Ako Jiko Jino Kuneta Deote Deote Mudewa Wanga Kumtera bondi siri sei kumtera, nenda kusuwa sewiro. Kwa kama mzuri mkurume kwa kumtera kwa msanewo. Rujenzi sababu, na mpa mpa we, mpa.